Abadizenu, Gina Langu ni Don Wright, Mimi ni Balosia, Impia wa Marikani in Chini Tanzania. Leo hi, kazi imene Ridisha tena Tanzania, Neheshima kubwa kawangu kahudumu kama Balozi wa Marikani in Chini Tanzania. Na nitafanya kazi kwa thate kuimarisha uhusiano kati ya inche zetu imbile kwa karibu. As ambassador, my top priorities will be improving health outcomes, boosting economic growth, investing in young people, and strengthening democratic institutions. Our assistance is an investment in a brighter future for all Tanzanians. That future also depends on protecting democratic values like freedom of the press, free speech, and free association. Nikiwa Balozi wa Marikani, nitatetea haki hizi za kimsingi za binadamu. Kwa mara nyingine, nina furaha kuwa hapa na nina hamasa kubwa ya kuanza kazi pamoja nani nyote ili kujenga mustakabali wema kwa Tanzania na Marekani. Twende pamoja!